High Life isitengeneze kinywaji. Hichi kinywaji si kinywaji tu, bali pia ni dawa ama ni tiba. Jizoeshe sana ukifanya nyumbani na utafurahi. Kwenye blender yako weka cucumber uliokata kubwa kubwa kama yangu, ama unaweza kuweka nzima kulingana blender yako. Weka maji ya ndimu na weka tangawizi mbichi kiasi, usiweke nyingi sana, lakini kama unapenda nyingi weka. Alafu weka na mint leaves, ongeza na maji. Saga vizuri paka mchanganyiko wako usagike, yani hawezi kuwa smooth, itakuwa kama hii yangu hivi. Alafu tutachuja ili tuweze kupata ile juisi yake. Wakati tunachuja sasa, yako mawili, unaweza kuweka sukari ama unaweza kuweka asali. Sasa kwa leo mimi nilimwekea asali. Mimi si mambo yangu, lakini mimi niliweka sukari. Yaani behind the scene sitaki kuonesha. Lakini mimi niliweka sukari na nikaichanganya vizuri nikainwa. Hiyo ilikuwa special ya Habi. Don't mind the spoon, eh? Please like, share and save.